Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates za kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami mlipo chako bora just Andrew. Mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele tukole sana kupata mfululizo baadhi zetu zote ambazo kuna trend baba Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nitaka kumekea ni sasa kwa mtandao wa jamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond bwana ambaye ni CEO wa Wasafi na bebe gelo wake hapa anamzungumzia bidada Zuchu bwana kumthibitishia Mange Kimambi, dada wa taifa of the from Marekani, ya kwamba wao bwana ni ngumu sana kuachana, alichakuwa yeye mwenye Mangi mara nyingi sana amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba atapambana kila anavyojua yeye mpaka penzi la Diamond na Zuchu bwana livunjike, kwa kudai ya kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa na Diamond, kwa kwamba Diamond na Zuchu hawaendani, muonekano wa Zuchu bwana hauwezi kumfanya Diamond awe naye. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikashangaza watu wengi sana, kwa nini Mange Kimambi amekuwa akihangaikia sana penzi la Diamond na Zuchu, na wengi kuzungumza kusema kwamba au labda Mange Kimambi amekuwa akimtaka sana bwana mkubwa Diamond atoke naye kimahusiano, ndio maana amekuwa akimwonea wivu madada Zuchu. Japokuwa kuna baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba hapana bwana, Mange Kimambi amekuwa akimchukia sana Diamond kutokana na kipindi fulani hivi. Mange alishakuweka wazi kusema kwamba chanzo cha beef lake na Diamond kilitokana na madada Wema Abraham Sepetu, kwa dalili kwamba Wema Abraham Sepetu bwana ndio alimfanya bidada Mange Kimambi amchukie bwana mkubwa Diamond, ndio maana kila ambaye yupo karibu na Diamond hawezi kuendana na bidada Mange Kimambi. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na haya ambayo yameonekana kwa madada Mange Kimambi bwana kuchukia sana mahusiano ya Diamond na madada Zuchu, na kuzungumza kusema kwamba atahakikisha penzi la Diamond na Zuchu bwana linavunjika. Ni kauli ambayo kiukweli amekuwa akizungumza mara kadhaa na dada taifa out there from Marekani Mange Kimambi kuhusu penzi la bwana mkubwa Diamond na madada Zuchu. Sasa hivi sasa bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikisambaza kimuonesha bwana mkubwa Diamond na bibi yake Zuchu wakifanya video challenge ya nyimbo ya bwana mkubwa Jux na yeye mwenyewe bwana mkubwa Diamond, ambayo Jux bwana aliachia juzi kati hivi kumwimbia Mnigeria wake, na ukweli ni kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya jamii na watu kuzungumza mambo mengi kusema kwamba Jux bwana ameamua kufanya hivi kumwimbia mrembo wake, na kuonekana kwamba ni miongoni mwa warembo ambao Jux kiukweli amekuwa akiwapenda sana, ndio maana mpaka ameamua kuingia studio kumwandikia nyimbo na kumshikisha bwana mkubwa Diamond. Sio swala dogo bwana. Sasa swala ni kwamba Diamond na Zuchu bwana ameamua kufanya video challenge ya hii nyimbo ya bwana mkubwa Jux, na ukweli ni kwamba kwenye video challenge bwana kuna kitu ambacho Diamond na Zuchu wamekionyeshwa mndani, kama vile kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakichukia kuhusiana na mapenzi ya Diamond na madada Zuchu. Na hii video challenge bwana haikuwa na maana yoyote kusema kwamba labda wanataka kufanya video challenge kutengeneza mazingira kuipromote nyimbo, hapana. Kitu ambacho kimeonekana mndani ni kwamba kuadhirishia wale wote ambao wamekuwa wakichukia penzi la Diamond na Zuchu ya kwamba labda ni ngumu kuachana, especially madada Mange Kimambi. Na huu bwana anaonekana Diamond akishuka kwenye ndinga fulani hivi ambayo ni very expensive, akimfuata madada Zuchu kuonekana kwamba anachambua chambua hivi mboga za majani ikiwemo tembele bana, na imeonekana kwamba kama vile Diamond akimwomba msamaha madada Zuchu na Zuchu kujifanya kama vile kimind hivi. Kwa hiyo imeonekana tu kutengeneza mazingira ya kuwaoneshia kwamba penzi lao bana ni ngumu sana kuvunjika, kwa maana kwamba wao bana wamekuwa wakipendana kweli kweli. Kwa dhalisha ile kwamba kwa hiki ambacho kimeonekana mndani bana, Diamond amemdhirishia bidada Mange Kimambi pamoja na maadui zao wote ambao wamekuwa wakichukia mapenzi yao bana, ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii. Sasa haka ka video clip bwana kamefanywa huko Luangwa bwana, na ikumbuke kwamba mpaka hivi sasa bwana Diamond na timu nzima ya Wasafi bwana wako huko Luangwa kwa ajili ya maandalizi ya Wasafi Festival usiku wa leo, kwa maana kwamba Diamond leo anakiwasha bwana Wasafi Festival huko Luangwa. Na kama ilivyokuwa kawaida, Diamond bwana huaga anaga jambo dogo, mambo yote ambayo amekuwa akifanya ukweli huwa yanakwenda viral sana, pia yanakwenda kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tutegemee siku ya leo bwana Wasafi Festival wataua kinoma noma, kwa sababu ndio ufunguzi wa Wasafi Festival mwaka 2024 kwa mara ya kwanza tokea mwaka huu ingie huko Luangwa. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likisubiriwa na baadhi ya mashabiki kuona kwamba ni mapya gani ambayo Diamond atafanya kwenye jukwaa, kwa sababu kila siku amekuwa mbunifu kwenye jukwaa, huwa anafanya mambo makubwa sana, pia anaweza kucheza na jukwaa bwana. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wana uwezo wa kuperform jukwaani bwana mkubwa Diamond, lakini pia timu nzima ya bwana mkubwa Diamond nao imekuwa ikifuata yale ambayo Diamond amekuwa akifanya, na wasanii wengi sana wamekuwa kwenye listi hii ya wasanii ambao watakao kuwepo huko Luangwa. Na ukweli ni kwamba wasanii wakubwa pia wamepanga kufanya mambo makubwa kwenye ili jukwaa la Wasafi Festival, kwa dhali shida kwamba tukae kusubiri makubwa ambayo Diamond atatuonyesha siku ya leo kupitia channel yake ya Wasafi TV kwa wale ambao hawapo Luangwa. Lakini kwa wale ambao hapo Luangwa wanaomba kusogelea kwenye viwanja hivyo ambapo Diamond aliviweka wazi, kila mtu aweze kushuhudia kile ambacho kitakachofanyika kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtoto wa kijamii. Diamond na madada Zuchu bana waliamua kufanya hiyo challenge ambayo nimekusogezea hapo, ambapo imeonekana kwamba dhali shida kwamba
wametuma salamu kwa mwanadada Mange Kimambi kwa yale ambayo amekuwa akizungumza kila siku mdogo jamii kwamba Diamond na Zuchu sijui ameachana, kuidhihirisha ile kwamba wamedhihirisha kwamba bado wapo katika mapenzi, kwa maana kwamba ni ngumu sana Diamond na Zuchu kuachana. Lakini wapo mashabiki ambao hawaamini Diamond na Zuchu kama wapo katika mahusiano. Kuna wengine wanahisi kwamba huenda Diamond na Zuchu wameamua kutengeneza tu ili waweze kujipatia umaarufu, lakini pia wameamua kutengeneza haya ili waweze ku make headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wameamua kuyatengeneza haya ili kuendelea kupeperusha vizuri bendera ya chama la Wasafi, kwa sababu wasanii wengi wa kiume pale Wasafi hivi sasa wamekuwa kama vile upepo umepungua hivi. Kwa Diamond amekuwa akimtumia sana mwanadada Zuchu kimaslahi ili waweze kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi, na ndio hicho ambacho baadhi ya mashabiki wamekuwa wakikiamini. Lakini wapo mashabiki wengi sana ambao wanaamini Diamond na Zuchu bwana wapo katika mahusiano, lakini pia wapo mashabiki ambao wanahisi kwamba Diamond amekuwa akimtumia mwanadada Zuchu kimaslahi au Zuchu amekuwa akimloga bwana mkubwa Diamond ili ampende. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akiamini lake kuhusiana na penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya video clip pamoja na picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii Diamond na Zuchu akiwa huko Luangwa wakifanya video challenge ya nyimbo ya Jux bwana, ambaye alimwambia mrembo wake hapa namzungumzia bidada Priscilla bana all the way from Nigeria. Ni jambo ambalo kiukweli linaendelea kuzua hisia kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuendelea kuwaona Diamond na Zuchu wakiwa katika mapenzi. Sasa wewe mpenzi Fat Dube Media, una nini cha kuzungumza juu kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba Mange Kimambi anaweza kuwini kweli kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu juu haya ambao amekuwa akiyafanya? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mmetufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa technical ambao kuna Tinde Baba Media, ambao tunakuomba tu nikuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unza notification kwa kubonyeza alama ya kengele tokalai sana kupata mfulizo wa bai zetu zote ambazo kuna Trend Baba Media kwa bakati. This is the voice of our biologist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back in us for more update. Ciao.